Oliko Ugandan lifestyle, wabali tugoberia, hamanya nze wa semano, yina Rose Construction, kusonga nze vyo kusimba. Mujia wa yekoje mkula, batumideko ni mbabu za kumgambachi, mwendaje msienzi idia. Kari, kata anikila wano kubanda fi Bizonto, nejira nichuweo. Bano, baso kudo kubanga, bate unakuruwa lero. Bizonto vino, agaro kujukiza makati ni Bizonto vino vya kuatiwa last week. Ulojimolo wakatambia kasa asane nyo. Ako mikutuja shume diyoko munga baga mambu wa sumisa guanga wa sumisa bana bafe kunsenka yobu kulembezeni watu sumina ukulembezo kupa kupresenti mseveni mpaka kwa semba yao awadoku kuminabili afuge guanga linonga watu vulia ule unja akuna chi jave chundu chata debate nene nyomu guanga nga polisi mazo kubange bali yao chitongo ichi kwa tawena kusonga zo kuno njiriza bando wale bando kuwa atiwa nechi waje neche chumuna kuwa atiwa the same week yeye kuwa atiwa kulimbalwa nantaba nantabatabo yeye jiro cha tabala bamukuba baga oliso mwana wafe bali kupuba baga mamboko zake like that that's the song ya kuasa Gerard Chiwewa na ye chimu kunyonyesa mu story ni ya Gerard Chiwewa cha ichali funny ndi gobali bagamba yali video ko Gerard Chiwewa kubanga kuatiwa aida nantaba esteri aida nantaba yavoni yega na agamba italopa ngo kumsango go na ku police ogwe kukusa ku Gerard Chiwewa ya nagama polisi veyo inyonyore ani ya lope jira chuewa ya video kwa ya chuewa kwa kuatiwa na wangu msangwe agujereza na jira chuewa mazenda kunga tano mkulaz ni wando manafiwa mazenda kuziri munya plus ulifanyuma jira chuewa teledwa umchala manyikidwa ngomramuzi Maurice Adong unconditionally mungame mkutate watali msangwa mvunanyi nene wa mungama ngina kuzumiza satu unomwezi those are 3 days 2 days zero maker singa habili msambule I think so habili mnana just few days from today, I know kubanga Adamu ye reporting, nga ye reporting ayo, eri poli, eri chitongole, eche yu kuno nyeleza, ye reporting yo. Nima nafi menjini ya baba Bizonto, na we still, baba gambi kukula chechimu. Bano, oliba mugudeko msangu wa kuma, mubantu omuliro, then yu nima mugudeko msangu kusuragana mawanga, tribalism, nebi gendira kungeyo. Na history yaba na wagayo, kwati wako yukule se, insasa ge, anibigamu wiji nyo mguanga anda wana wasudu kwanga bayambi wako mchala kwende gede kwa Shamim Malende wanunga agenda kula anga agenda kwe simbo kwa MP umane MP Kampala wa vampibu pawa ayamendeo nyo kwa haba yimbi kuluwa haba nwa guys haba artistibano edanga ndoza shimu chibeza kuigidako edi haba yimbi mwena iti side time muradiko kuluza kubitiba mfurumia you may either be pressing a wrong button orenso ngati mungeze nyo politics and so many things are going to come across your way. So, abumina damu ebyo mujja kumaliriza nga mugana wange jiba unyinde, uwo kitegeera. Jinga jiba unyinde banji, bakwatiddwa kye bagamba.